Tulia. Ushejuli za mbona dogi hunusiana kwa haga. Amol dhani zinajaribu kuona kama nyuma iko sawa. Zii. Acha nikuchanue. Dogi kunusiana kwa madhudha huku wa method of communication. Ziu kuona sense of smell ingine ngori sana. Zineza nusa vitu 100,000 times better kuliko humans. Ukiona zikinusiana huko nyuma, zinakuga zikollect information kutoka kwa smell inatoka kwa anal sacs. Iyo smell ukuwa unique kwa kila dogi na usaidia kujua kama washaipatana before. Mapua ya dogi ukuwa specialized kunusa chemicals zinakuga produced kwa mwili. Hii wasaidia kunusa pheromones ndio kujua kama mwenzake yako on heat na pia ndio kujua nani ndio dominant. Scientists pia hudaiyo tabia kunusiana husaidia kupunguza stress na husaidia dogi kutengeneza relationship na wenzao. Nipe like na uniambie kwa comments kama ushaona dogi zikinusiana na huko nyuma. Maintain. Ushejulza mbona dogi inaendaga kikojua kwa rodi? Amulza ni zinashindaga zimekazwa. Zii. Acha nikuchanue. Kama unako garada, uneza cheki dogi kinusa nusa place, alafu inakojua kiasi. Most likely yo dogi na mark territory. Dogi kujolea certain objects kwa environment, ndio kumark that ni territory yao. Inakuga method ya kuonyesha ownership. Dogs huko na sense of smell ingine ngori sana, na huitumia kama source of information. Ndio mano utaziona zikinusa nusa ma area, ndio kusoma rada kama dogi ingine mingi kwa territory yao. Tebu imagine kama sisi humans tungekuwa na hiyo tabia. Ungekuwa unaamka asubuhi, unapata jirani yako kikojolea gari yake kabla ingie tao. Wolop, wolop, tulia, ngoja. Ushe juulize yoshimu ukuwa kwa donut ni ya nini? Ama udhania kusaidia kushikilia ukidish. Zii, acha nikuchanue. Originally, donuts ziliko za round kama buns. But ziliko na issue moja. Azikuwa zinaiva hapo katikati. Always, wasiwa likuwa na complain vile iko na unga mbichi. One day, sila anaitwa Hanson Gregory akatobwa ngumu walikuwa mpiko na madhake. This was his eureka moment. Mseka notice akitobwa buns katikati zinaiva evenly all through unja na ndani, creating a perfect donut. Useme sikuchanua. When it comes to strength, size doesn't matter. Nikieza kuuliza what is the strongest animal on earth by body weight, najua utasema elephant ama rhino or maybe a gorilla. But Z, none of the above. Compared to its body weight, this is the world's strongest animal. The dung beetle. According to Guinness World Records, India the strongest insect in the world. Iko able kubeba 1,141 times its body weight. In comparison, ni the same as wafula kubeba mbukinya sita zikiwa zimejaa watu. Oh yeah. Maintain. Ushejuli za mbona kuna sunlight on earth, lakini space kuna giza. Ama ulidhani ni kwa sababu earth ni flat. Zii. Acha nikuchanue. Light huonekana ikiguza object. Atmosphere around the earth ikona dust, dirt, gases, and water droplets. Hizi vitu hu reflect sunlight, ndio maana on earth kuna bright skies. Ukiwa kwa moon, kwa sababu hakuna atmosphere, during a lunar day, surface ya moon huchomwa na jua, lakini sky ni black na unaweza na stars. Light kutoka other stars hushindwa kufika earth vifiti kwa sababu space ina expand. Light sources zinakuwa further apart. For example, Proxima Centauri, the closest star, light would take 4.246 years ndio kufika Earth. This means light ina have to travel mbali sana ndio itufikie. Pia, visible light ni part kiasi tu ya electromagnetic spectrum. Kuna radio waves, microwaves, infrared light, ultraviolet light, X-rays na gamma rays zenye huwezi ona na macho. But zingine za space hukanika kuna giza na emptiness, but ukiangalia na telescope, utaona invisible light. Hizi ni some of the reasons why space hukaa dark. Nipe like na uniambie kwa comments kama ulikuwa unajua. Ngoja! Ushejulza mbona sometimes unaweza ingia place, uonekani familia, ama ni kitu ushaifanya before. Unaenda pokifeel ni kani memory, lakini uwezi ikumbuka vifiti. Iyo feeling inaitagwa deja vu. Deja vu inamaanisha already seen in French. According to life science, deja vu tokia time ile place and situation uko ina resemble a different place ulikuwa kitambo but hauikumbuki vifiti. In 2012, Anne Cleary,
professor wa psychology at Colorado State University, alitry kutumia VR kutrigger deja vu. According to report alipublished kwa Consciousness and Cognition Journal, test subjects wake walipata deja vu ile time waliku exposed to locations zinashare similar designs na memories zao. Even though hakuna a universally agreed scientific theory in explain deja vu toka wapi, bado research more inaendelea. Ile siku hiyo information itakuwa published, utakuwa wa kwanza kusikia hapa kwa ushaijiuliza. Maintain. Acha tusikie huyu msee. Hey, unajua nyinyi mmetulia hivyo na mjaijiuliza. Zile picha huwa tuna delete kwa simu zinaenda anga wapi? Ukidelete picha na video, hazikuwagi zimetoka kwa device yako kabisa. Obviously, the first place zinaendaga ni kwa recycle bin. Hii ni temporary storage yako kwa hizi files zikiwa intact, just in case unadai kuzirudisha. Ukifinya empty recycle bin, file yako bado hubakia. What happens ni operating system yako huacha kuonesha hiyo file. Inakaga dormant na unaweza recover bado ukidai. Over time, ukiendelea kuweka vitu, device yako hutafuta place ya kuzistore. So, inaanzanga kwa varied data hizo deleted files na new data huwekwa in its place. Hii ndiyo maana ukitry kurudisha file imekuwa deleted kitambo, utapata kiwa corrupted ama itakuwa partially recovered. In 2010, computer photographer Melanie Wilhide ilibiwa kwa kekejani. Vile mdingo alishikwa, alikuwa sha delete picha zilikuwa kwa comp na cassette files zake. Vile walitry kurudisha hizo mamboto, walipata zikiwa corrupted. Wilhide aliamua kucreate collection iko named after mse alimuibia. Akaipea jina to Adrian Rodriguez with love. Nipe like na uniambie kwa comments kama ushaitry kurudisha file umesha delete. Ngoja. Ushaijiuliza mbona nyasi inakuwa wet asubuhi? Ama ulidhani maybe kumenyesha usiku? Zii. Acha nikuchanue. Hizo drops unaonanga kwa nyasi zinaitangwa dew. Zinaformingi kwa surfaces asubuhi ama late jioni. Kukiwa na joto mchana, alafu usiku kuwa kuna clouds na kuna baridi, most likely dew itaform. On a normal hot day, maji huevaporate kutoka kwa grau na inakuwa water vapor. Jioni kiingia, grau hubaki na joto kiasi. Baridi kiongezeka usiku, water vapor kwa hewa huanza kukondense. Hii temperature inaitangwa dew point. Droplets za maji huanza kutokea kwa surfaces zile hazina joto. That's why unaonanga dew kwa grass, leaves, ama kwa roof ya gari masaa ya asubuhi. Kuna some areas plants na animals who depend on dew for survival. For example, beetles na Namib desert collect water droplets ndio zipate maji ya kukunywa. Ebu like na uniambie kwa comments kani mekuchanua. Ngoja! Ushaijiuliza nini tofauti kati ya UK, Great Britain na England? Ama uliza ni place moja iko na maji na tofauti? Zii. Acha nikuchanue. England ni country co-located on the southern part of the island of Great Britain. Ina share border na Scotland to the north na Wales to the west. London ndio capital city. Great Britain ni hii island bigi. Hapo ndani kuna countries tatu. England, Scotland na Wales. Alafu, the United Kingdom ni hizi countries nne. England, Scotland, Wales na Northern Ireland. Kila country kona leadership yao separately. Lakini the whole UK kona central leader. Keir Starmer, yende the prime minister. Yende kona the most powers in the government, even though King Charles III ndiye the head of state. Iyo ulikuwa unajua ama nimekuchanua? Tulia. Ushaijiuliza mbona daktari wanakoga na handwriting mbaya? Ama dhani ni kwa sababu ya masomo mingi? Zii. Acha nikuchanue. Handwriting mbaya ya madaktari iko responsible for about 7,000 deaths a year. Sometimes writing yao imekuwa ngori sana, hadi patients wanapewa dawa haifai. Sio daktari wote wanakoga na handwriting mbaya, but it's true. Kuna madaktari huwezi soma kitu wameandika, na kuna wengine worse, hawezi soma kitu wao wameandika. One of the reasons daktari huandika vibaya ni wako na vitu mingi sana za kuandika. Daktari ya kukoward lazima andike discharge summaries, drug charts, referral forms, x-ray slips, pathology slips, patient notes, plus vitu zingine mingi. On top of that, akona pressure time, so inabidi andike vitu haraka haraka ndio ende to the next thing. Another reason daktari huandika vibaya ni kwa sababu wanatumianga short forms. So kama wewe sio daktari, utaona vitu zimeandikwa hapo zikiwa mazingaombwe. Hii ndio maana daktari ataweza kusoma handwriting ya daktari mwingine. Daktari wengi kutoka shule wakiwa na handwriting fiti.
but kwa sababu ya kuandikaga wakiwa na haraka, handwriting yao inaendaga ikiharibika. After years, huwezi soma kitu wameandika, alishazoea kuandika vibaya. Most of the time huwa ukiandika, inakuwa ni wewe unajiandikia. For example, vitu kama shopping list. So kama uko na handwriting mbaya, hakuna mtu atajua. Writing za daktari huonekana na wase wengi. So kama daktari yako na handwriting mbaya, itaonekana na the stereotype itaendelea kusonga. Nipe like na uniambie kwa comments kama daktari ashaikuandikia vitu wezi soma. Cheza chini. Ushajiuliza unafaa kukausha simu yako aje ikianguka kwa maji? Ama ulidhani unafaa kuweka kwa mchele? Zii. Acha nikuchanue. Kuna kuna midhudai that unaweza kausha electronics zimeingia maji ukizirusha ndani ya mchele. According to Calcare, rice husaidia kukausha maji kwa places zile ziko visible, but haiwezi toa maji kwa parts za ndani za simu. Actually, dust na starch kutoka kwa mchele itaingia kwa pots na itaribu simu yako kabisa. Ukidai kukausha simu, kitu kingine unafaa ku avoid ni kutumia blow dryer ama microwave. Ukijaribu kutoa maji na hizo methods, hiyo joto itaribu parts sensitive ndani ya phone. The right thing unafaa kufanya ni utry kukausha maji na towel ama cloth. After that, toa battery na SIM card, that is kazi inaweza toka. Alafu, set phone yako kwa dish ama Ziploc bag pamoja na silica gel packets. Ututu packets ukuwa ndani ya box ya viatu ama electronics mpya ukibuy. Zinakuwa zimeandikwa do not eat. Kama ulitupa zako, usiwori, unaweza buy zingine. Acha phone yako itulie hapo ndani kutoka 48 to 72 hours. After that, unaweza rudisha phone yako pamoja alafu uiwashe. Kama bado imededi, endo katafute fundi. Nipe like na uniambie kwa comments method gani nyingine unajua ya kukausha simu imeanguka kwa maji.